nione kama mimi nimekazika na kazilika kwa upaya. Na kazilika vipaya sana. Nini nimeendelea? Hiyo sio mzuri. Nini imefanyika? Sio amekula Josephine. Jo kingio. Nani amekula? Ah wewe ndio fanya tu namna hii kusema tu kweli ndugu yangu. Wewe nipatie 1500 nichimbie nikaangalie kama wamemuua. Kwa Josephine. Kwani unataka kusema kwenye kuna wanyama ya kukula watu? Kuna fish. Ondiek. Eh? Kwani unanielewa kweli? Eh. Josephine wamemkula. Na mimi hiyo kitu ina mimi nikazilisha vipaya. I don't understand. Na imagine nimepambana nayo, nimepambana nayo mpaka nimeridisha, nimeridisha. Ndio mimi nakuuliza. Nile bibi yako, kuna bibi yako kwani ulipata bibi ya pili inaitwa Josephine? Josephine alinipatia Josephine. Sasa ndio mimi nikamuita Josephine. Na Josephine amekulwa. Ninakwambia kweli. Josephine akakupatia Josephine, alafu Josephine akakulwa. Yes. Amekulwa na nani? Sina watu nyumbani huko nyumbani. Ndio nakwambia nipatie 1500 mimi chimbia huko ndio nitoe na. Hiyo ni police case, police case. Kwani umeshika na alienda hospitali. Kuna kitu ambao umesema. Kuna kitu. Can we call the police? Leo kama ngana kwa police. Waje naonyesha na mambo ya police. Unajua unaniambia bila umenielezea. This is a criminal case. Josephine. Eh. Ni choko yangu. Choko yangu nilikuwa nimeilisha nitaikula. Ninaifanya nini? Nitaitumia hiyo December ikifika. Christmas. Christmas. Sasa angalia wameikula. Kwa hivyo Josephine ni jogo. Josephine ni choko. Na ulimuita Josephine kwa nini? Nilimuita kwa sababu nilipewa na Josephine nikamu namesake. Oh, si ndio? Kanamu name. Si ndio? Na ndio hiyo inafanya unalia. Si ndio? Acha kucheka vitu vingine, I'm very serious. Lakini makosa yingine. Wewe ni nipatie tu mimi. Sasa ulikuwa unataka nikusaidie namna gani? 1500 nipatie mimi nichimbie nyumbani kwanza. 1500. Yeah, hata bazari wangeniwachia tu hata at least emondo. Emondo, eh ningekuwa at least na nina. Hapana kwa. Mapachika. 1500, you only need 1500 ama 2000. Upate jogo nyingine hapa Nairobi. Ama uitiche kutoka mashambani na uletewe. Sasa wewe unisaidie ama unisaidii? Sasa kwani lazima ukakula hiyo hiyo jogo yako naitwa Josephine? Wanafanya vipaya hapo na wewe nipatie hiyo mimi. Hata unajua pili ilikuwa ni jogo ungeita Josephine. Ungeita Donald. Unaanza kuongea na mlakani bwana. Unaanza kuongea na mlakani. Lakini mako hapo ungeita. Sababu uliniambia siku watu wengi wanaitwa wanyama. Ungemuita, ungemuita Boniface wanyama. Hata unaharibu wewe mse. Niwache tupatie 1500 mimi niende. Ndio sisi ndio mse. Lakini mako unaniambia Josephine wakamkula. Si ndio? Akakula na jirani. Si ndio? Sasa ukienda utafanya nini? Utamtoa ndani ya tumbo na chakula. Nitawapeleka polisi. Alafu. Alafu. Expert ni nini? Walipe. Ama niwatoe kwa tumbo. Ule wana wakikula. Wewe kwani unawasaidia mlikuwa nao? Makoli nimechukua kidogo nikusaidie. Let me tell you. Uko na shida. Bila tutafanya. Ilikuwa tumalichi hapo umelevuja sana bwana. Kama umekasirika wenda tu. Wenda tu. Elfu, umesema elfu ngapi? 1500 sume ni nyima. Si uwache pasi nitafute mahali ingine. Wenda. Wacha niende bwana. Okay. Salimia Josephine. Nita musalamia. Ready to go for it.